nimesimama hapa kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye Baba Askofu na Dayosisi walimuomba aweze kuwa mgeni rasmi kwenye siku hii ya leo. Mtakumbuka juzi Mheshimiwa Rais aliendesha harambee kubwa kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha watoto wenye mahitaji maalum. Harambee ambayo pia ilihudhuriwa na mkuu wa kanisa Baba Askofu Daktari Alex Malasusa. Mheshimiwa Rais imempendeza anitume mimi kwa niaba yake kufikisha salamu za upendo na sadaka yake kwa Baba Askofu Sanga na kwa waumini wa Dayosisi ya Kusini Kati ambao kwa muda mrefu wameshiriki sana kujenga kathedro yao. Salamu za Mheshimiwa Rais nitasema kule mwisho. Kwa kwanza nimekuja hapa kama mwakilishi wake, lakini pia na nafasi yangu kama mkuu wa mkoa. Ni kweli nilikuwa niko safari, lakini nimekuwa nikiwaambia maaskofu, labda kiongozi wa serikali huyo kwenye mkoa au wilaya awe na matatizo kidogo. Uwezi ukaalikwa na askofu ukamwambia siwezi kuja. Labda hawa ni hawa maaskofu ambao unaweza ukafungua Anthony Mtaka International Church of God. Lakini kama ni askofu kabisa wa Dayosisi ya Kusini Kati, Baba Askofu, nishasema kwa maaskofu, mtu pekee atakayesababisha nisije kwenye ratiba ya askofu ni watu wangapi? Ni rais, makamu wa rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, au jambo linalomhusu rais wa Zanzibar na makamu wa rais wa Zanzibar. Hao wengine hapa askofu anakuwa juu. Simenielewa? Na siwaambii kuwachekesha. Naweza kaambia Mheshimiwa Waziri, ni kweli tuna ratiba, lakini sisi kwenye eneo letu Baba Askofu fulani ana tukio ambalo ni lazima sisi serikali tushiriki. Kwa sababu hata sisi tukimwomba askofu kuja kushiriki ya kwetu, anakuja kwenye heshima hiyo. Na kiwango cha askofu kama anafanya tukio, heshima ya tukio la askofu ni mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya. Hauwezi askofu akafanya tukio ukatafuta yeyote kwenye ofisi ukasema nenda kwa niaba yetu. Huyo labda awe ni askofu manyaunyau, sio askofu. Kwa Baba Askofu niwahakikishie kwamba tutaendelea kuweka hiyo heshima, na ndiyo heshima yako kwa sisi watu wa serikali. Nashindwa kuongea kama Roho Mtakatifu, lakini nitajitahidi kuzungumza. Maana nahitaji mwisho wa siku hela pia zitoke. Kwa Baba Askofu nitafanya vitu viwili. Kwanza nitatambulisha watu ambao wako hapa, na kwa upekee sana nitawatambulisha tu, baadaye watakuja kwenye kuchangia. Moja, nitambue uwepo wa baba yangu Injinia Rwenge. Mzee Rwenge amekuwa afisa wa serikali wa muda mrefu. Baadaye akajoin politics, akawa mbunge kule Wanging'ombe, akawa naibu waziri, akawa waziri. Ni moja ya watu wa heshima sana kwenye mkoa. Tumpige makofi. Na mimi niwaambie watu wa Njombe, niko Makete, kama watu wangekuwa wanapenda nyumbani kwao kama Rwenge. Mimi nimeona watu wengi sana, Mzee Rwenge, Mzee Ruhanjo, Mzee Mangula, ni watu ambao wanakuja sana kwenye matukio ya nyumbani. Kwa Mungu akubariki sana baba yangu, na tuna jambo kubwa sana la kujifunza kwake. Sio, mnanielewa? Ametoka Wanging'ombe kuja huku kwa kuheshimu sauti ya kanisa. Lakini
Na mzee Rwenge pia rafiki yangu, sio kwamba leo. Mimi namfahamu mzee Rwenge, nasoma chuo kikuu cha Mzumbe, namfahamu mzee Rwenge anakuwa mkuu wa wilaya ya Mvomero. Anapita tunakunywa naye kahawa, tunazungumza mambo mengi ya msingi. Sikujua kama baadaye tulikuja kuonana huku Njombe. Kwa nini mtaweza mfahamu siku nyingi? Na ni mtu mwema sana. Lakini tuna rafiki yetu mimi na huyu mkandarasi, mtoto wenu huyu atakuja kujitambulisha hapa. Mungu amemfanikisha sana Kiando. Anaitwa Kiando. Mkandarasi mwaminifu. Unajua kuna wakandarasi unaona wanafukuzwa kwenye TV huko na waziri. Sio huyu. Mungu amemfanikisha sana. Sisi kule Dodoma ametusafishia maeneo yetu, viwanja, ametusaidia vitu vingi sana. Ni rafiki yetu, mimi ni rafiki yetu na wajina wangu Anthony. Amekuwa ni kaka mwema kwangu, kwetu, na ni rafiki wa wenzake wengi tu. Kina mzee Renga hapa amefanya nao kazi. Mzee Renga amekuwa meneja wa TANROADS, amekuwa waziri kwenye wizara ya ujenzi na maji na miradi, na yeye mwenyewe anafanya shughuli nyingi na ni mnyenyekevu sana. Kwa sababu kuna watu tu wana hera tu ya kubadilisha wali maharage kula wali mchicha, hawasalimii watu. Lakini hapa Kiando ni mnyenyekevu sana. Lakini nipo na ndugu yangu Festo Sanga, mbunge wa jimbo la Makete. Amefanya mambo mengi sana. Sana sana. Ni mtu mwema, mtu mzuri, ameiongelea sana Makete. Amekuwa sehemu ya kampeni zetu nyingi sana za maendeleo ya wilaya ya Makete. Tunakushukuru pia kwa sababu tunajua jimbo bunge linaendelea, lakini umefunga safari, umekuja. Hiyo yote ni kutii sauti ya kanisa, sauti ya Mungu, sauti ya kanisa. Yupo kakangu Anthony, huyu hapa. Hebu simama bwana. Huyu tunashare majina. Mimi naitwa Anthony Mtaka, yeye anaitwa Anthony Sanga. Kwa hiyo tunaachiana ukuta. Pale Dodoma huyu ni jirani yangu. Ni jirani yangu. Mimi Mkatoliki, tunasali jumuiya pamoja. Huyu amejenga makanisa mengi sana. Na baba askofu nimesimama hapa kama mdogo wake, na kama mkuu wa mkoa, kama rafiki yake, kama mwanafamilia, kwamba Anthony Sanga hagombei ubunge Makete. Nimesema hivyo kwa sababu mtashindwa kumshirikisha kwenye maendeleo hapa nyumbani. Wakati mwingine watu wanakuwa na hisia hizo kwamba pengine hata kugombea. Mnakosa watu wengi wa kuchangia maendeleo ya nyumbani kwa sababu ya mapungufu ya kibinadamu ya kuagiza kwenye maneno. Sanga hagombei ubunge. Yeye amekuwa akichangia tu, na hapa hajawachangia sana. Ameshachangia huko anakoishi huko sana. Sisi kule Dodoma tuna kanisa yetu kisasa. Sanga amejenga, amepaua, amefanya kila kitu. Amechangia akiwa Mwanza, mkurugenzi wa mamlaka ya maji. Tumechanga naye kujenga kanisa la mkuu wa majeshi mstaafu Mabeo. Amechangia kujenga kanisa la mkuu wa polisi mstaafu Siro. Ameshajenga makanisa mengi. Sasa huku naona kila ujenzi unahusishwa na siasa. Sanga hagombei. Umeelewa? Mimi kama mdogo wake nimekuja hapa kuambia ukweli kwamba Sanga afanyaje? Mtumieni tu kama mtoto wenu. Sisi kwenye Wakatoliki, Ukatoliki tuna wimbo tunasema tunda la kanisa hilo. Yeye ni tunda la kanisa. Kwa tunda mnalila tu kwenye madirisha, kwenye vigae, kwenye milango. Na juzi hapa amefanya harambee milioni 62. Alishakuja hapa akachangisha milioni 40. Yeye mwenyewe aliwaambia makatibu wakuu, kwetu kuna ujenzi wa kanisa, wakamchangia hapa milioni 40 akaleta hapa. Kwa hiyo hagombei. Mimi ningeweza kupata robo tu ya tabia za Sanga. Nadhani mpaka sasa hivi niko kwenda mbinguni 92%. 8 ndio natafuta tabia za Sanga zile. Moja ya watu wanyenyekevu sana. Waungwana mno. Lakini hapa tuna mtu mwingine hapa. Toba yuko wapi? Ngovira. Toba huyu ni katibu tawala
Sanga ni katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi. Amekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji, na niwaambie hapa Makete hapa nyewe kwenye maji mko zaidi ya 90%. Msisubiri afe ndio mwanze agombee ubunge, lazima tuseme hizo sifa. Maana ningesema sema mkuu wa mkoa amekuja amemaliza bwana. Kasema yule Sanga ndo kaeta maji kila ametengeneza kazi kubwa sana kwenye maji Tanzania na hagombei. Lakini anathamini pia kwao. Kwa Festo usipigishwe shoti huu kaka yako. Saifaramu mta mkono bwana. Bwana Yesu asifiwe. Toba yuko wapi? Huyu anaitwa Toba Govira. Mungu amebariki sana Toba. Toba ni rafiki yangu kama miaka 20 baba askofu. Toka mimi nasoma chuo. Nimekuja nimesoma chuo, Toba anafanya kazi. Toba, Chongoro, mimi ni watu ambao tumefahamiana muda. Baadaye mimi nikawatangulia kidogo, nikaanza kuwa DC. Baadaye wakaja wakanipita kabisa. Sasa siku hizi huyu namshinda dhambi tu, hela anamshinda. Lakini nasema hili jambo, maaskofu mko hapa, mkiweza kutengeneza watu wengi kama hawa ambao wanaguswa sana kwao, mtaisaidia sana Makete. Mungu amembariki sana Toba, amefanya kazi kubwa sana akiwa Bukoba, alikuwa mkuu wa wilaya, rais akampandisha akiwa katibu tawala wa mkoa wa Kagera, na baadaye akamleta kuwa katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam. Amekuwa kimbilio letu sana kwa watu wa Njombe. Sana. Sana. Angalau mna anuani kwamba mkienda mna mtu. Mimi nafahamu watu huku wanaondoka hapa na viazi, wanafika madalali wa Dar es Salaam wanawababaisha kwa sababu wanajua kwamba Dar es Salaam ni joto, viazi vitaoza. Hawana pa kwenda, wanaenda pale kwa Toba anawasaidia. Bana soko la Mabibu hapa hivi na hivi. Kwa Mungu akubariki sana Toba. Saa 8 usiku mimi ndo nimeingia Njombe. Saa 8 usiku yeye alikuwa Morogoro anaingia Mikumi. Kwa hiyo mimi naondoka Njombe kuja hapa, yeye anaingia Makambako. Nakushukuru sana. Lakini yuko Mpandila, yuko. Una rafiki yangu miaka. Una rafiki yangu miaka mingi tu, Mpandila huyu hapa. Nitakuita Mpandila. Huyu Mpandila ni mfanyabiashara. Ni mmoja wa Tanzania wachache wenye viwanda. Huyu ana kiwanda cha kutengeneza mametri ya magari. Na ni mmoja wa Tanzania wachache ambao pia wana viwanda China. Mungu amemfanikisha na anafanya biashara yake ya mashule pia kule Mbeya, lakini ni mtu ambaye pia amekuwa na msaada sana. Ukitafuta watu wa Njombe wa Makete wa haraka haraka ndio wake na Mpandila unawapata. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Tunakushukuru kwa kuja. Yupo binti yangu hapa Rebeka. Huyu Rebeka nakufahamu miaka mingapi sasa? 18 hivi. Miaka 18. Ni mtu ambaye namfahamu toka anasoma St. Augustine. Na Mungu akaja, Rebeka ameshika nafasi za uongozi akiwa mdogo sana. Kwenye kazi zake ni mmoja watu ambao amepata uongozi akiwa mdogo sana. Wilaya, mkoa, ameenda huko amebenki wapi. Mungu akampeleka kuwa mkuu wa wilaya Morogoro. Akatoka ametembea nchi sana. Baadaye amejikuta sasa yuko Kiroro. Wakati fulani mlitaka kumwalika Rebeka kanisa. Kwa hiyo mkatafuta namna mkuu wa mkoa wa Njombe aridhie. Nikaambia hata mimi nyumbani kwetu unaalikwa. Kwa hiyo nikaambia ni vizuri sana mualike watoto wenu waje. Mambo ya uongozi anatoa Mungu. Msiogope kualika watu kwa sababu ya mambo ya uongozi. Kama lipo hata usipolitaka litakuwa. Kama halipo hata ukililazimisha haliwi. Komsi ache kukaribisha watu wa nyumbani. Rebeka tunakushukuru sana. Karibu sana Makete. Huyu anaitwa Rebeka Nsemwa. Ni mwanafamilia wangu. Hapa
Hapa tuko na wako viongozi hapa. Yupo binti wa kanisa hili ambaye ni malkia wa mkoa huu, anaitwa Judika. Huyu ni katibu tawala wa mkoa. Judika alisoma shule ya kanisa la Kiluteri, Lutheran Junior Seminary Morogoro. Na yeye Mungu alimleta huku Njombe kama afisa wa serikali za mitaa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Halafu baadaye tena akarudishwa huku Njombe kama katibu tawala wa mkoa. Ni moja ya watu ambao mchango wao ndani ya kanisa ni wa moja kwa moja. Hata kwenye ratiba inasema RC pamoja kama umealikwa, lakini mimi ni muumini, lazima niwepo kwa shughuli ya askofu. Tuna binti yetu mwingine Kisa kwa Kisa, na yeye mwenyewe hata wakati wa harusi yake kanisa mtakumbuka, na maaskofu kina Fiavango walienda Dar es Salaam na wengine. Kanisa limemkimbilia sana Kisa kwenye shughuli yake, kwenye tukio lake la furaha, na hajaacha kuliheshimu kanisa. Na yeye mwenyewe alipashwa asafiri, akanambia RC, kwa hiyo umenipa ruhusa, lakini mimi tuna shughuli ya baba askofu, sitasafiri. Tutafanya, tukimaliza tutapanga ratiba yangu. Tuna kafanya biashara ketu kadogo, katibu tawala wa wilaya huyu hapa, tumpigie makofi. Baba askofu huyu ni mkulima wako mzuri tu, anaiba viazi, katibu tawala na yupo. Ni vizuri watumishi wa serikali wafanye shughuli rasmi za kupata kipato. Uwezi ukafanya rushwa ndo kipato mbadala ya mshahara. Kwa hiyo tunahitaji watu wengi wanaohangaika kama hawa. Jamani, unajua mkuu wa mkoa asipotambulisha watu itaonekana hajawatambua. Hebu wageni wengine wote ambao mmekuja, mnaomba msimame. Wale wageni wote ambao mmekuja. Mpo, nimewaona ndani wakati wa kuwaita, sasa mtakuja hapa mtazungumza. Lakini baba askofu ni mtambue mwenyekiti wa CCM wa mkoa mstaafu Mzee Mwamara. Baba, tunakushukuru sana. Tumekuwa na wewe kwenye shughuli nyingi. Tunakushukuru sana, na sisi wenzako tunakuheshimu sana. Sasa baada ya huo utambulisho, mahubiri yale ya kitabu cha Hagai yalikuwa ni mazuri. Mimi sitahubiri, nitaongea mambo ya msingi tu kuhusu hii harambee kwa dakika. Baba askofu, umehubiri vizuri sana. Lakini mimi niwaambie waumini, mna bahati sana. Na mshukuru sana TANROADS kuvunja hili kanisa. La kwanza, mshukuru sana TANROADS kuvunja kanisa. Nawaambia ukweli, kama kuna kitu mnapaswa mshukuru Mungu, ni TANROADS kusema barabara inapita hapa na kanisa likafanyaje? Kwa sababu kuna watu mko humu, hakuna chochote ambacho umewahi kuchangia ndani ya kanisa lako zaidi ya kupata oksijeni ya kanisa unapokuja hapa siku ya ibada. Mnanielewa? Mmepata bahati kubwa ya kanisa linajengwa, wewe ukiwa una nguvu zako. Baba askofu amesema, kanisa anasema tofali hili, wajukuu zako anasema hili tofali babangu alishiriki, mama alishiriki. Mmepata hiyo bahati, msichezee. Na waomba sana usichezee hiyo bahati. Kuna watu wanaitafuta, hukuwahi kujenga nyumba mchungaji, hukuwahi kujenga shule ya kanisa, hukuwahi kuchangia usafiri wa kanisa wala wa mchungaji wala kituo cha watoto yatima. Wewe umekuwa Mkristo wa jina. Tuna Wakristo ambao ukifa mwili wako ukaletwa hapa kanisani hapa, askofu ana cha kuhubiria. Sio kama unafahamu hivyo? Yaani askofu akiwa amekaa hapa kwenye madhabahu atalazimika atunge mahubiri ya uongo ili wewe uhubiriwe. Marehemu hana cha kuhubiriwa, unahubiri nini? Marehemu alizaliwa, akabatizwa kutoka jina la Sanga, akaitwa Anthony. Baada ya hapo tulikuwa tunasali naye. Kwa hiyo kwani humu ndani nzi hawasali? Humu ndani hamna nzi? Kwani nzi hawasali? Kwani wewe ni nzi? Kinachokutofautisha wewe na nzi
Mahubiri ya mtu ambaye hana mchango kanisani ni marefu sana. Inabidi mchungaji atoe na leso, anafuta na jasho, kwa sababu marehemu hana cha kuhubiriwa. Ujenzi huu wa kanisa, baba askofu, utatengeneza mahubiri ya Mkristo. Dakika chache tu, marehemu aliyelala hapa, tulipojenga kanisa, alisomba maji, alileta mchanga, alishanganya zege, alisomba tofali, alisogeza nguzo. Sio, unanielewa? Marehemu alikuwa mwimba kwaya, alikuwa mzee wa kanisa, alikuwa kiongozi wa kina mama. Sasa wewe hapo ulipo hapo, ukifa tunahubiri. Marehemu alikuwa ni mtu wa watu. Kwa hiyo mtaka awe wa mbwa? Hapana. Hayo sio mambo. Kwa hiyo bahati hii ndio maana siku nilipokuja hapa mimi nilitoa mifuko 100 ya saruji. Kwa sababu kuna siku sitakuwa mkuu wa mkoa wa Njombe, na kuna siku nitakufa. Sasa kunyoma watu tulikuwa nisahau. Kuna mtu anaweza kutasema huyo mtu aliyekufa tulipokuwa tuajenga cathedral aisha kutupa mifuko 100, na ndio maana hapa mifuko 100 ya mshahara wa jasho langu, ili kutengeneza mahubiri yangu. Na wewe tengeneza mahubiri ya kwako. Sio, mnanielewa? Sasa kanisa inajengwa, kanisa la bilioni 1 na milioni 800. Ukose cha kuhubiriwa ndugu yangu? Kweli? Kweli? Kule waliosoma shuleni zamani wanasema what is matter? Matter is anything that occupies space. Are you matter? Sasa utachangia nini? Bilioni 1 milioni 800. Kanisa limeanza kujengwa mwaka 2015. Huna mchango kwenye hilo kanisa. Alafu unakufa, wataka mpaka wa wagonjwa, na unaacha naomba mwili wangu upeleke kanisani naitwe mchungaji, wanakuhubiria nini? Hilo hapana. Kwa ninachosema, mshukuru kwamba kanisa limevunjwa. Angalau kila familia ya Kiluteri Makete ishiriki. Mimi wanawaambia kila siku, mimi nyumbani kwangu pale Njombe ni barabarani, huwa anaona yale magari yanayopita huku, zile special haya za marehemu kutoka mikoani kuja huku. Hawa watu ambao hawana mchango wote huku, anaagiza, mchungaji umempata? Tumejenga kanisa, mchungaji umempata? Umechangia lolote? Ni kuoda tu mchungaji huko Dar es Salaam. Sasa hawa watu wanaosumbua mchungaji umempata, mchungaji umempata, unaanza kulaumu, tunaomba sisi mazishi yawe kesho, mchungaji ampatikana, mchungaji amefanyaje? Hao watu waombe michango, wachangie kanisa, watengeneze ibada na mahubiri yao. Hilo la kwanza. Kila pili, baba askofu, ambalo nimeliona kwamba ni la muhimu tuzungumze, tumetoka wapi kama Wakristo wa Tanzania? Zamani makanisa yalijengwa na wamishonari. Mwalimu yako anasema tuna wajomba zetu. Sasa Ukristo wa Tanzania tumeanza kupata ujasiri wa wachungaji na maaskofu wetu kusema tunajenga makanisa sisi wenyewe. Na ndio maana nishawahi kuambia makanisa ya Ulaya yalijenga cathedral Tanzania. Ni lini cathedral za Tanzania zimejenga makanisa ya vijijini? Nyesi hapa mna kanisa zuri. Kuna vijiji huko Mungu anaabudiwa kwenye nyasi. Mungu anakaliwa kwenye tofali. Mungu anakaliwa kwenye tope. Sio, mnanielewa? Tukifika mahali ambapo cathedral kama tunajenga tukiimaliza, tunaenda kuinjilisha kwa cathedral kujenga makanisa huko vijijini. Huo ndio Ukristo. Kwa tumia nafasi hii kulipongeza kanisa. Baba askofu, na kupongeza sana
kwa namna ambavyo umewaongoza Wakristo wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri mpaka leo milioni 700 wamechanga, mpaka tujasikia kuna hela misionari kutoka nje. Tunajenga imani, tunajenga makanisa yetu sisi wenyewe kwa nguvu zetu. Tunajenga makanisa, tunajenga mashule, tunajenga vituo vya afya sisi wenyewe. Ukienda pale hospitali ya KSMC pale, unaona pale wameandika, waweka picha kubwa ya Askofu Mwasisi Moshi. Askofu Moshi nadhani yule. Waweka pale picha. Moshi pale. Mimi nimekutana na marehemu Askofu Kweka, ananieleza mambo makubwa aliyofanya. Lakini unaona uthubutu wa Waruteri wa mikoa ya kaskazini kwenye miradi. Unaona kiona hapa. Kwa kweli mimi nawapongeza sana. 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 Tuwe wamishionari wa sisi wenyewe. Hili ni jambo kubwa, tujipigie makofi. Lakini nilikuwa naangalia ramani. Lile kanisa ni yale makanisa ambayo tulikuwa tunayaona Ulaya. Leo linajengwa wapi? Aketi. Ndio hadhi ya cathedral. Hadhi ya cathedral. Ndo kanisa linalofanana na watu wa Makete, jimbo la Kusini. Linalofanana na askofu wenu na inafanana na ninyi. Na majirani zenu mliowaalika na wenyewe ni wa maana. Sasa unakuja kumchangisha mtu kanisa la milioni 150. Kweli utamtoa Askofu Nguvira aje kuchangia hapa kanisa la 150? Ataambia, you people, are you serious? Mtu atoke Iringa kuja hapa 150. Lakini hiyo ni kitu kikubwa ambacho kimefanyika, na mimi nakipongeza sana kama Mkristo. Napoona makanisa, Ukristo wa Tanzania unashamili kwa Wakristo wenyewe kuchangia makanisa, hilo jambo kwako ni jambo la baraka sana. Na tukumbushane, tusio Wakristo wa Kwaresima, tuwe ni Wakristo ambao tengeneza mahubiri yako. Umekaa hapo na unaanza kujifikiria, hivi leo nikifa hapa kwenye kiti, na ubiriwaje? Kweli mimi niubiriwe kabisa, marehemu alikuwa ni mtu wa watu, marehemu alikuwa ni mtu anayetabasamu, anacheka na kila mtu. Kwani mimi nipaswa nicheke na mbwa na kuku jamani? Tengeneza mahubiri mazuri. Na kile kitabu cha Hagai, ile redio na masomo yote yaliyohubiriwa na askofu myazingatie. Mfanyaje? Nawaambia ninyi myazingatie, kwa sababu mimi mwenyewe nayazingatia, nilishachangia hapa mifuko 100. Kwa maana ikitokea mimi nimekufa hapa napohubiri hapa saa hizi, kabla mjafunga mwili wangu peleka Musoma, mimi nina cha kuhubiri hapa kanisani kwenu hapa. Sema, kweli huyu marehemu ni Mkatoliki, ila hapa kanisani aishatoa mifuko 100. Haya, hilo la pili. La tatu, baba askofu na maaskofu watatu mko hapa. Ni lazima tuhubiri uchumi. Tuhubiri uchumi. Ndugu zangu, Biblia, mimi sitaki tafsiri kubwa sana ya Biblia. Mungu wa Ibrahimu tajiri. Amen. Mungu wa Isaka tajiri mkubwa. Mungu wa Yakobo tajiri. Barabara za kwenda mbinguni za dhahabu. Sio kwamba Mungu akuona TARURA. TARURA ipo. Dhahabu hela. Waumini. Hii habari ya kwamba eli maskini sio akwenda wapi, utapata mtihani. Umaskini nao una sifa zake. Maskini msengenyaji. Maskini roho mbaya. Roho nyeusi. Maskini ana manunguniko. Tufungamanishe Ukristo wetu na uchumi. Amina. Na tusione dhambi kuyahubiri maisha mazuri kwa Wakristo. Tumekuwa na shida kidogo
kuambia watu sifa kwenda mbinguni, maskini. Sifa kuwa kiongozi, masikini. Unampata mtu akwambia nichagueni mimi, maskini mwenzenu. Sasa tunapelekana wapi? Hapana. Mimi nasema kabisa, najua tuna watu ambao tunatofautiana hali za maisha. Tuambie waumini wetu watumie fursa ambazo Mungu amewapa. Mama hapa ameomba, nimesikia kwenye yale maombi aliyoomba hapa, ameomba na fursa. Mama muombaji. Njombe hii hata ukipanda kidole chako kinaota. Nawaambia, yapo maeneo ambayo tunaweza tukazungumza umaskini wa watu wake. Njombe Mungu ametupa vingi. Tunao nafasi ya kusema hali fulani ya maisha hapana. Mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Kwani Njombe, kwa mfano hii Makete ingekuwa ni nchi, baba askofu. Let's assume Makete ni nchi. Ingekuwa ni nchi gani Afrika? Hali tulionao Makete, hali ya hewa, hali ya udongo, haipo Rwanda, haipo Burundi, haipo Southern Sudan, haipo Namibia, haipo Jamhuri ya Chad. The weather we have, haipo mara kokote. Uchumi wa miti wa Makete ndio uchumi wa nchi kama Fiji. Uchumi wa viazi vilingo mnavyolima ndo potato city iliyoko Uholanzi. Hali ya hewa ya Makete ndio hali ya hewa peke yake inaweza kupa ng'ombe mmoja wa maziwa lita 70. Mwalimu Nyerere hakuwa mjinga kuitenga Kituro kuwa sehemu ya kuzalisha mitamba ya ng'ombe wa maziwa. Si mnanielewa? Ni Makete peke yake ambako unaweza ukafuga ng'ombe anavyotakiwa ukapata lita 35, 40, 50, 60, 70. Makete. Huku Makete kuna kopa. Makete huku kuna chuma. Makete kuna dhahabu. Watoto wa Makete wako Guangzhou, China. Wa China wako vijiji vya Makete. Wako vijiji vya Makete. Mchina anafahamu maana ya barabara ya rami kutoka Njombe kuja Makete. Mchina anafahamu maana ile barabara. Mchina anafahamu. Ninyi barabara ya Makete imeanza kujengwa, mnaiona. Sasa hivi mnaanza kuona vituo vya mafuta viko kushoto na kulia. Wachina wanaanza kuweka viwanda vya kumenya miti. Wanasafisha venia. Watoto wa Makete wako wapi? Guangzhou. Wachina wa Guangzhou wako Makete. Ngoma draw. Bandira. Upo. Wewe unaenda China kila siku. Sasa Wachina wako kijijini kwenu huku. Yani tunawakinga na wawanji ambao wako Dar es Salaam, wako Kahama, wako Mbeya, wako Arusha, wamejaza Dodoma na Morogoro, wanasema Makete hakuna fursa. Ila tuna Wachina ambao wanajua Makete kuna fursa. Wamefunga mashine, wanamenya venia, wanatengeneza plywood, wanakata magogo, wanachana mbao, wanauza mabazi. Wachina wako vijijini kwenu. Wewe huoni fursa wewe. Kijijini kwako yuko Mchina. Kakuchezesha mashine ya kamari yale umecheza. Kakubadilishia mdundiko, sasa kakuletea mashine za mbao. Wewe huoni fursa, huoni kabisa fursa. Shetani amekufumba kwenye macho, amefunga ubongo wako, huoni. Ila Wachina wako vijijini kwenu wanaona fursa. Wewe ni kusubiri tu barabara ya Njombe Makete imemalizika, nauli haishuki. Mchina anaangalia barabara ya Njombe Makete imemalizika, niende wapi niangalie eneo iweke kiwanda.
Tunajenga barabara ya kutoka Makete kwenda Mbeya. Huko barabarani wewe umeandaa kuweka nini? Wewe umeandaa kuweka nini? Unasubiri kikao cha nauli? Barabara ya kutoka Makete itapita Kituro kwenda Mbeya. Huko barabarani umejiandaa kuweka nini? Mchina ameshajua. Anaenda anatafuta eneo la barabarani, anajua kesho ataweka storage facility ya viazi mviringo. Mtakuwa mnavuna mnapeleka pale mnastore, mnalipa. Ninyi halmashauri wako hapa wanasubiri watoze ushuru kukojoa shilingi 50, haja kubwa 100, akili ya choo ndio unasubiri upeleke huko. Haiwezekani, haiwezekani. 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 Kwa hiyo kila mtu aliyoko hapa kijijini kwenu Mchina yupo. Wewe umejiandaa kulalamika tu. Wachina ni wengi, Wachina wanatuingilia. Ila wewe uko kwao. Unaenda kwao unapiga picha. Namshukuru Mungu nimefika hapa Beijing, mji mzuri kabisa. Nchi za wenzetu zimeendelea. Pumbavu kabisa. Huyo mtu wa Beijing yuko kijijini kwenu. Kwani usipate hasira wewe mkinga ulioko Dar es Salaam Muwanji, njoo kijijini kwenu wapo Wachina. Kwa hilo jambo mlizingatie. Mlizingatie. Baba Askofu jimbo la Kusini na Baba Askofu Nguvira uko hapa kwenye upande wako, unajua kule mesha kama ulivyoanza kufanya matrekta yale wamepata. Tuambia watu uchumi baba. Wanauza maeneo ovyo hapa. Wanauza tu ovyo. Wamekuwa madalali wa kuuzia ardhi wageni. Halafu enda kwenye magrupu yao wanaanza kutukana. Tukana sana serikali, tukana. Ila hamna mtu anayewawekea kamba shingoni kuuza maeneo. Wanauza wao. Wanauza. Lakini nawaambia, mimi nimekaa hapa kanisani leo hapa. Leo tarehe 7. Naomba niwaambie, miaka 25 inayokuja, mkoa utakaoamua uchumi wa Tanzania ni mkoa wa Njombe. Haya maneno yatunzeni. Narudia, mkoa utakaoamua uchumi wa Tanzania ni mkoa wa Baba Askofu, kama kiongozi wa kanisa, kama binadamu ambao na maisha yako, nendeni kule Ludewa, nunua ardhi hata kama ni robo eka, fungia hati ndani. Napoiangalia Ludewa ni sawa na mtu ambaye mwaka 87, 89 mstaafu Rais Kikwete ni waziri wa madini. Alafu unaambiwa kuna sehemu inaitwa Geita, kuna mgodi utakuja kujengwa mwaka 89. Ila Geita ni wilaya ya Mwanza, haina barabara. Ila unaambiwa hapa Geita kuna mgodi mkubwa, kuna wekezaji utakujaga hapa Geita. 89. Alafu unaambiwa miaka 20 ijayo hapa Geita patakuwa ni paajabu sana. Ila mtu haamini. Leo Geita nani mwenye heka moja? Kondicho kilichoko Njombe. Kama ambapo ninyi mlikuwa mnaiona Makete ni wilaya ya Iringa. Ni barabara ya tope kutoka Iringa kuja Makete, mvua zikinyesha ni masaa 9 kutoka Njombe kuja hapa. Barabara ikaanza kujengwa pole pole. Watu wanaandamana, serikali inatukanwa, barabara inajengwa, watu wanatukana. Barabara imemalizika, hakuna mwana Makete aliyepata faida hiyo barabara zaidi ya kudai nauli. Kwa wenye akili wanaangalia barabara inajengwa, wanatafuta maeneo ya kujenga petrol station. Wajua barabarani hapo niweke go down. Barabarani hapo niweke kiwanja, kesho tafunga mashine ya kusaga kuchana mbao. Wewe mtu wa Makete uliweka nini hapo barabarani? Barabara imeisha. Umetoka kama ulivyoanza. Sasa tunajenga barabara nyingine kutoka Makete kwenda Mbeya, piga porojo.
piga porojo. Heri maskini wa roho, maana yeye sio atafanyaje? Na wale wajinga wengine ambao wanakuambia kwamba pesa sio kila kitu. Kuwa nazo kwanza hizo hela mfukoni ndio useme sio kila kitu. Sasa huna hata kubwa sawa, pesa sio kila kitu bwana. Sio kila kitu. Kwa nachosema baba askofu, waumini wetu tuwahubirie uchumi. Najua leo mnateseka na viazi. Ni swala la muda. Ni swala la muda. Baba askofu, viazi huku unajua sisi tumezoea tunavuna mahindi, tunasaga, tunakula. Hivi viazi ni wafanyabiashara wa Njombe, wa Makete, mlioko Dar es Salaam, ni kujenga sistemi serikali, kwa sababu hapa sekta binafsi. Unajenga godown, mnaweka facility, storage facility ya kuhifadhi viazi baada ya kuvivuna. Bahati nzuri Makete mna hali nzuri ya hewa, kwa umeme unatumika kidogo. Mkivuna unaweka godown kama hili hapa, cold room proper. Ndio mtakuwa mnaamua mnauza nini viazi. Hamna habari ya rumbesa. Kwa hiyo ukimpata mtu mwenye akili nzuri, anajenga godown Makete, anajenga godown Dodoma, anajenga godown Dar es Salaam kule Mabibo, maana yake yeye atakuwa hana pressure ya viazi kuharibika. Anachukua zile lifa ambazo magari yenye ubaridi, anaenda shambani, vinatolewa kwenye shamba, vinaingia kwenye gari yenye ubaridi, vinakuja kwenye godown yenye ubaridi, vinaondoka kwenye gari yenye ubaridi mpaka Dar es Salaam kwenye sehemu yenye ubaridi, vinachukuliwa pale, vinaenda sokoni. Hiyo dunia inakuja. Hawa madalali waliojazwa na Mabibo wanaoendesha maisha kwa kudhani kwamba viazi vyetu vikifika wakwambia leo gunia ni 30. Hiyo biashara haina muda mrefu. Ni swala muda tu. Tufungamanishe. Makete ina kaya 33,000. Ina watu 98,000 kama 100,000 kasoro. Ina mazao ya ngano, viazi mviringo, miti, apple, parachichi, chai. Wanakwaje maskini? Ng'ombe. Ni swala la muda. Kwa hiyo tunapoenda kwenye jimbo la Kusini kujenga kanisa, tuweke na uchumi wa jimbo la Kusini. Kanisani hapa tuna akina mama kama kwenye CCM walivyo na UWT. Tuna vijana wa kanisa kama CCM walivyo na umoja wa vijana wa CCM. Tuna wazee kama CCM walivyo na umoja wa wazazi. Kama ambapo huko mtaani tuna vijana. Unajua watu ni wale walishawaambia kwamba ni hapa mkiwa na askofu ni waumini, mkionana mimi ni wananchi. Mkitoka pale nje mkaonana pale na gari, nyinyi ni abiria, mkikutana afande nyinyi ni yaani wewe hapo ulipo una ubatizo sio rasmi wa majina yako. Inategemea uko sehemu gani. Kutana na baba askofu wewe muumini wake. Kutana na mtaka mwananchi. Mimi na Festo hapo wewe ni mwananchi wetu. Ukienda Ikonda wewe ni una jina lako kule Ikonda. Ukienda pale CIB ni mteja. Sawa. Kwa hiyo manangu ni kwamba watu hawa tulionao kanisani ndio walioko nje. Sasa huko duniani kuna nini? Duniani Mheshimiwa Rais kwenye mikopo ya kilimo, baba askofu, waumini wajue, ukienda benki ukakopa hela za kilimo au mifugo unapata kwa 9%. Isipokuwa benki moja tu ya TIB unapata kwa 5%. Yaani unakopa milioni 100 unarudisha milioni 105. Hapa watu hawajui. Kwa miaka 2 ukitoka hapo ukaamua kujenga godown na kuweka vifaa vyenye godown la kuhifadhi viazi mviringo. Natafuta Kiswahili chepesi, cold room facility. Kiswahili chake kikoje? Godown lenye ubaridi
unapewa hiyo hela kwa 9% au 5%, na hela hizo zipo. Halmashauri ya Makete hapo wana hela za kuwakopesha vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Hamkopi, mnaenda kwenye mikopo kausha damu. Ila tunatangaza hapa, jamani, mkitoka hapa vijana, kina mama msikope mikopo ya kuumizana. Unakopa laki, unaisha laki na 80, nenda mikopo ya halmashauri ipo, hamwendi. Benki wanatoa mikopo kwa 9%, mikopo ya kilimo, mifugo na uvuvi, ng'ombe wa maziwa, kunenepesha ng'ombe, kufuga kuku, kulima mahindi, maparachichi, mpunga, sio hata kulima viazi mviringo, hela ipo. Hata ukitaka kuchimba kisima, kufunga mfumo wa umwagiliaji kwenye shamba lako, unakopeshwa. Tumekuja hapa na Sanga Anthony, tumesema tupime ardhi, mpate hati, chukua hati ya shamba lako, nenda ukachukue mkopo. Fanyeni uchumi. Una hela utachukia kanisa, utachukia watu, utachukia ndugu, utachuma dhambi ambayo hata huna, dhambi ya manunguniko. Mtu kapita hapo na gari bahati mbaya kumwagia maji, na analinga na gari lake, unatukana. Mbingu hapo utaenda wewe. Kwa tufungamanishe uchumi na Ukristo wetu. Afu na kujitoa. Wakristo jitoe. Ukipita pale Iringa, baba askofu wa Iringa yuko hapa. Asasi pale amejenga msikiti. Over 1.2 asasi amejenga msikiti kama LX tunajenga hapa. Kajenga. Shinyanga pale Salumbuzi Jambo amejenga msikiti. Na wenzetu Waislamu wana adabu sana kwenye swala la ibada. Anajenga petrol station, anaweka msikiti pembeni anajenga. Nilikuwa namwangalia, nadhani ni Kimaro au Makisaya kwa naubiri. Nidhamu ya wafanyabiashara wa Kikristo na Kiislamu. Ni Kimaro. Akijenga biashara ya petrol station, anaweka msikiti. Akitoka pale, wao ukitoka hapa unapombeka kitimoto, baada ya miaka 6 moyo umepanuka. Sio, mnanielewa? Baada ya hapo unaenda hospitali, unakuwa ni mteja wa JKCI, unakufa, unakuja hapa tunafanya mahubiri, na kule kwenye kufa kwako pia tunakunywa pombe, tunachoma nyama. Ama hapo tuangalie sana. Kwa nini nimesema hilo? Ni swala la uchumi. La mwisho ni swala la maadili. Baba askofu, lazima tuhubiri maadili. Na nawaambia hapa waumini, fanikiweni vitu vyote, watoto wasiwalibikie. 5. Harambee yetu ya leo, jumla ya pesa zilizotolewa cash na ahadi ni shilingi milioni 210,192,650. Niwaombe sana watu ambao mmeahidi, ni vizuri uahidi kwenye harusi usitoe, kwa sababu ni watu wanaenda kula mnyama na kunywa pombe. Narudia, tengeneza ubiri lako vizuri. Marehemu ni yupi? Ni yule aliyeahidiwa shilingi milioni 4 alafu hakutoa. Kwa marehemu anaanza kuhubiriwa hapa kanisani kwa kuombewa msamaha. Sio mahubiri mazuri. Sio vizuri muongo mpaka kanisani mbele ya maaskofu kwenye madhabahu. Askofu aanze kupata kazi ya kukumbusha. Hapana. Hii milioni 25 ningetamani kuona kwamba inalipwa. Lakini kamati, kama nilivyowaambia, mimi nitatengeneza mlango mkuu. Naamini hata Usanga ameshafanya harambee nyingi sana. Lakini tukianza kusema nguzo hii ni ya familia ya Sanga Anthony, itamasha watu wengi. Wajua milioni 500 ni sawa na watu 500 wakitoa milioni 1 watu 1000 wakitoa shilingi 550, watu 2000 wakitoa 2,250, watu 4000 wakitoa 1,122,500. Waruteli walioko Makete, sio vibaya, sio vizuri kusema takwimu, lakini najua 50% mpaka 60% watu wa Makete ni waruteli. Na wengine ndio hao wanaojenga ghorofa 2 Tunduma, huko wanaleta mifuko 2 ya simenti. Kwa
kwa swala kuafikia tu. Unanielewa? Sio hela nyingi. Mimi nachukua mlango, toeni ramani mweke sehemu, na tuweni ramani kwenye magrupu ya watu wa Makete. Tunajenga kanisa, weka alama ya familia yako. Chagua dirisha, chagua mlango, chagua tiles, chagua madhabahu, chagua utale, chagua ceiling board, chagua bati, chagua kupaua, weka alama. Tulienda kanisa la baba wakati mama waziri wa elimu alifariki, Profesa Mkenda. Kanisani kwao wameweka watu waliochangia dirisha kama hilo. Familia ya Anthony Sanga, familia ya Mwamala, familia ya Anthony Lusekelo, familia ya Anthony Mtaka, familia ya Sanga Mpandira, familia ya Nguvira. Sehemu wachangiaji wote wametaja huko. Hata msalaba kama huo, kuna mtu anasema mimi familia yangu itatoa msalaba. Kwa mfano siku ile ya kanisa lile kubarikiwa, mimi nikisema mimi familia yangu labda tutanunua mavazi ya maaskofu atakaokuja siku hiyo. Sio, mnanielewa hiyo maana yangu? Kwamba maaskofu atakaokuja kwenye kanisa jipya ama mavazi ya labda familia yangu mimi inanunua. Mnafahamu maana hiyo michango? Siku ile ya Askofu Kiando wa kanisa Katoliki, Deo Mwanyika alinunua mavazi ya maaskofu wote wa majimbo kanisa Katoliki waliokuja kwenye uaskofu wa Askofu Kiando. Hizo ni alama. Kwa hiyo tukiweka ile ramani iende kwenye magrupu. Weka alama kwenye kanisa la nyumbani kwenu. Ewe mwana Makete, hubiriwa vizuri. Sio unapiga tu simu, mchungaji atapatikana? Hapatikani. Kwani umechangia nini? Wewe umechangia njoo na mchungaji wako. Kwa hiyo hapa ni lazima kanisa lijengwe na tuone.